Kumbe ina trend, inaenda mpaka Australia, inaenda mpaka Zimbabwe, inaenda mpaka Uganda, Tanzania, Nigeria, kila mahali. Sasa hiyo ndio yani kila kanipigia akiwa kwa kazi akaniuliza, "Umecheck hiyo kitu kwa simu?" Nikamwambia, hiyo nini hiyo simu sijaona. Akaniambia hapana, hebu enda kwa Facebook. Angalia. Nikaangalia. Trending. Haya, ni mimi. Arab Marindich mwenyewe. Sijaipanda ndege. Siku ya kwanza. Ndege. Uliogopa. Wakati sasa kumbe ndege kienda inarudisha mguu nyuma. Ikafanya ukajua basi kwisha mimi mtoto ya mama huyu. Kwisha. sana ngoma sana ba Naivasha ini ya driver na babuti to nga ka ine ngumra na Marindich ngo navigate na ngum gongo kabisa. They say laughter is what is medicine. It's gonna be hit for you too. Today, guess who I'm chilling with? Arab Marindich. I hope I'm saying it the right way, but this guy is hilarious. He's made us laugh from Kenya, Zambia, Nigeria, everywhere. This guy is international. He was just chilling and boom, he blew up. So we're going to find out more about him. I found the meme. You know when they say I found the meme, guys. Arab Marindich. Yes. Habari yako? Mzuri sana. Ala. Naitwa Chebet. Chebet? Ndakuwa Chebet leo. Okay. Yeah. Thank you. I'll be your Chebet. Karibu. Yes. Yeah. Tunaenda wapi? Sasa tunaenda sasa safari rally. Safari rally. Marindich. Yes. Utaweza safari rally na hii? Taweza. Iko sawa. Unataka kufanya mafuta break? Iko chonjo. Uko chonjo. Umekuwa driver miaka ngapi? Driver nimekuwa kutoka 2008. Kwa hivyo gari unaelewa kabisa. Kabisa. So umesema umeendesha gari kutoka 2008. Kwa hivyo nikikaa hapa niko sawa. Uko chonjo kabisa. Uko chonjo. Lakini mimi ndo nakwambia left right kwa driver anafanya. Lakini tunaweza roll. Tunaweza roll. Siku ya Naivasha uli roll. Karibu ni roll. Karibu. Lakini ukatake control. Nikatake control. Au mimi anajua mimi mtu ya magari. Arab Marindich unanifurahisha sana. Sasa acha tukuje kujua Arab Marindich ni nani kabla ukue Arab Marindich. Ulizaliwa ukiitwa nani? Mimi nilizaliwa nikiitwa Kennedy Kipkorir Langat. Ambaye nilizaliwa Bomet. Hapo naona kano hapo kwa Kiblogo hapo. So ukazaliwa Bomet? Nikazaliwa Bomet, nilizaliwa Bomet 1985. Aya. Arab Marindich simu yangu. Yes. Amekula miaka. Mimi nimeuma. Umeuma miaka. Ukasomea huko bado? Nikasomea huko bado Kerundut Primary School mpaka nikafika standard 8. Form 1 nilienda Kablong. Nilienda Kablong form 1. Form 2 sasa nilikuwa naenda form 3. Sasa fees ikakuwa ngumu kidogo. Sasa baba yangu akaniuliza, sasa wacha niuze ng'ombe ndio rudi shule Nikamwambia hapana, hii wacha tufanye nini? Wacha uuze hii ng'ombe niende driving school sasa. Ndio nikaenda driving school ambaye anaitwa Itembe. Driving school Sotik. Huko tu Bomet. Hapo Bomet. Nikaenda hapo nikafanya kutoka hapo kufanya nikaona nimepita. Nikakuja nikafanya makanga kidogo, najua mtu akiwa recruitment sasa huwezi patiwa gari. Sasa kidogo nikakuwa sasa mtu ambaye naaminika. Nikapatiwa gari ya binafsi ambaye ni matatu, alikuwa nabeba watu 14. Nikapatiwa hiyo gari, nikaendesha hiyo gari. Kidogo nikapigiwa simu. Kazi iko Nairobi. Na huko sijaenda. The city, wanaita city. Sasa hiyo hapo ilikuwa mwaka ngapi? Ilikuwa 20 ilikuwa mwaka ngapi? Karibu 4-5. Sasa ambaye silipita kwa hiyo mtihani ile ya shule.
Nikamaliza hapo. Nikakuja nikaenda nini Nairobi. Sindi kumaliza Nairobi. Sinakwambia story eh? Nipatie story yako. Sasa hapo mtu mwingine akaniambia nataka unipepe watoto shule, ukikuja nyumbani nakula hapo kwake. Unaona? Ukaona Nairobi kuzuri. Kufika Nairobi sasa siko najua round about. Siko najua. Unaenda unashangaa nini tena? Nini? Nikapelekwa mpaka nikachua. Hai, kumbe ni Nairobi, kumbe hata kumbe round about kubwa ni ya Kisumu. Hii Nairobi ndogo ndogo. Kumbe hii ndogo ndogo napita na hii. Sasa tukapatana nikakuja nikawachana na hiyo kazi tena ya hiyo kubeba watoto shule nini, nikawachana na nikakuja sasa nikakuwa sasa taxi man. Yani sasa yeye ndo kupeleka watu kama unataka uende wapi, yani kwa my estate yani. Kidogo watu maaskari akasema na hii mtu sini hata nikimwambia watoto wangu kuja peleka swimming pool anapeleka anarudisha. Nasikia huyu mtu na kunywangi pombe. Sasa akanipenda. Akasema huyu ndio driver. Sasa nikakuwa sasa mtu ambaye yani mtu nimeaminika sana. Nilikuwa na mdosi yangu ambaye ni OCS Rongai. Okay. Sasa akaniambia nataka unipelekee watoto nyumbani Western, nikapeleka. Haya, akakuja akaniambia nipelekee Eldoret, nikapeleka. Haya, kwani ya maskari wenzake akaona kweli huyu jamaa ni ya kuaminika. Sasa nikipeleka gari narudishwa ikiwa hivyo. Na watoto alifika salama, amefika salama, unaona? Naona sasa nikakuwa hivyo. Kidogo nikapatana na huyu jamaa sasa anaitwa Tula. Tula sasa sikuwa najua jina yake. Akasemekana najua iko na madriver wengi sana. Hasa nikaitwa nikaambiwa nataka na Tula hiyo Tula akaniita akaniambia nataka uniendeshe gari unipatie pesa fulani baadaye. Nikamuuliza hii gari yako unataka nikuletee pesa ngapi? Akaniambia yenye unapata tunagawa katikati 50-50. Sikuwa najua sasa kama huyu ni nani, mtu wa media ama ni mtu wa wapi, sikuwa najua. Unaona? Nikaendesha gari wiki moja. Sasa zingine akikuja job sasa. Kumbe alikuwa anafanya kazi hapa Nairobi na sijui hapo town, ananiambia unifikishe hapo mahali fulani Kenyatta hapo nashukisha hapo. Sasa anaona vile naongelesha wale abiria na chekesha. Sasa kaniambia siwacha tutoe comment moja, naona ni kama wewe mtu. Nikamuuliza sasa tuna comment, sikuwa najua comment ni nini. Nikamuuliza comment sasa ni nini wewe unataka kuniambia? Kwani unataka kunifuta kazi? Nataka nifanye hii na mimi nataka hii. Akaniambia bana, hii nataka hivi na hivi na hivi. Akanionyesha kwa simu. Najua hiyo wakati hiyo sikuwa na hiyo simu ya hiyo smartphone. Sikuwa na hiyo. Ulikuwa na ile ya kufanya hivi. Ile C113. Nakumbuka C113. C113 nilikuwa naye. Ile around umejua? Nimejua kabisa. Sasa akaniambia sasa hii nataka hii na hivi na hivi na hivi iende hivi kama hawa. Nikamwambia si ni katu unanionyesha wewe Tula. Sasa nilikuwa naitwa my boss, wakati huo nilikuwa naitwa my boss. My boss sasa inanionyesha nini? Si ni unaonyesha watoto nyumbani. Akaniambia hapana, hii kitu ndio naendanga. Ati unaonyesha watoto. Naonyesha watoto nyumbani. Sema hapana. Niambia akaniambia hapana. Tena tukaenda kashuti ya mahindi. Kidogo juzi nikaenda nyumbani. Nikaenda nyumbani. Wakati niwache gari ya Tula sasa. Hapo nimeona sasa Tula ni kama sasa anapeleka hivi nini. Kumbe ni mtu inakuja kuniomokea yani kuniomokesha. Kuomokesha. Alafu sasa nikamaliza hapo mimi nikakuja nikaenda nyumbani kwanza. Nikaona wacha niende nilime nyumbani. Ukae na mama. Acha nikae na mama. Nacha napenda mama yangu sana. Mama yangu I love you so much. Aki.
So beautiful. Hakia. Mama yangu na baba yangu. Unapenda. Najua kama ingekuwa yeye singekuwa hii dunia. Si unaona? Kweli. Yaani kweli. Unaona mpaka babako akasema uze ng'ombe akupeleke shule. Nikamwambia bana una waste hiyo pesa. Sababu sasa najua uko high school, ukienda high school unaweza fanya sinaona watoto wa siku ya shule mtu anapigia baba yake nimeshikwa sijui laptop imepotea. Naona kitu kama hiyo. Sasa nikaona hapana. So wacha mimi aniweke kitu ambaye nilikuwa nataka. Lakini naona ile tractor ya baba yangu ndio nilianza kuendesha. Kitambo nikiwa mdogo. Mimi ni last born. Nikaendesha hiyo tractor akakuja akaona hii gari hii tractor iko hapa. Kwa nini nimesonga hivi? Sasa kidogo wakati sasa niliona natamani kuendesha. Nilikuwa naona brother yangu nyumbani alikuwa anaendesha. Lakini akienda kama amepeleka watoto wake outing. Hai, si mimi najenjo nyumbani. Naweka gia inaenda. Unarudisha tena nyumbani. Inakuja. Nikaona hapa. Unataka hapa iko sawa Sasa umerudi nyumbani sasa. Sasa nikarudi nyumbani nikakaa kama mwaka 2. Sasa simu najua nyumbani ikapotea. Tulikuwa tumeenda kanisa ngine crusade, tulikuwa tumeenda kanisa. Tukaenda tukaimba, najua mimi mtu ya kuchekesha watu tukaimba. Simu ikapotea. Hiyo si Wonder Teen nakumbuka. 07 hiyo nini hiyo ya Motorola. Si Wonder Teen. Simu nguvu sana. Sasa wakati ilipotea nikasema sawa haina shida wacha tu nifanye nini? Nikae tu. Kidogo busi zangu najua nilikuwa nimefuka hapo ikakuwa mingi nikauza moja nikanunua simu sasa nikachua kumbe watu wanakoanga hivi kidogo nikapigiwa simu tena ulipoteleanga wapi Aramarindich nikamwambia niko nyumbani uko nyumbani okay uko nyumbani si ukuje Nairobi nataka upeleke mtu fulani nikakupigia simu sasa mwenye nilipigia ni Tula Tula nikamwambia namba ya Tula akaniambia hata nimekupigia na media. Mimi nikakuja nikamwambia sina fare. Nikauza kuku yangu. Nikakuja Nairobi. Nikapatana na Tula. Nikapata hiyo mdosi nikapeleka huko Oletoktok. Huko, unajua Oletoktok? Najua Oletoktok. Nikaenda mpaka huko. Sasa nikapeleka mtu mpaka huko. Akaniambia rudisha gari mpaka police post ambaye ni Ole Kasasi sasa. Rudisha gari mpaka hapo nikaleta gari. Mpaka hapo nikamwambia ndio hii gari haya mdosi ndio tumeonana siku anajua hata kama ni polisi akanihesabia pesa wewe hala nikasema hii inatosha kukomboa nyumba Nairobi nikatafuta nyumba hapo nikasema Ongatorongai najua ni kwa wadosi najua Ongatorongai kwa wadosi kwa maestate house gari kubwa madomo donge nasema kijana madonge naona nikafanya kazi hapo naitwa pande hii Tula kalikuja kaniuliza siwacha tufanye hiyo kitu moja tu nikamuuliza si tulimalizananga na ile ya nyundo ya nyundo na hakuna kitu ilifanya na hakuna kitu si kupata pesa chochote haikupata hata hatukujua hatukuiona akaniuliza kwani uonangi kwa nini nikamwambia hata mimi sijaifungua fungua Facebook sijaifungua nini hauna lakini sasa sasa inajua niko kwa TikTok nimefungua TikTok sasa umefungua TikTok TikTok niko jojo hapo ndo tunakuona sasa kwa TikTok ndio na kwa Facebook niliona nikasema si watu wengi ananiona hapo haina namba yangu naona kwa Facebook namba yangu utanipata hapo hata kwa TikTok hata sasa ukinisearch utanipata hapo namba yangu iko hapo Halafu Marindich umeletwa Nairobi na Tula umekuja Nairobi Tula akakwambia tufanye comedy nyingine. Kumbe ina trend inaenda mpaka Australia, inaenda mpaka Zimbabwe, inaenda mpaka Uganda, Tanzania, Nigeria, kila mahali. Sasa hiyo ndio yani Tula kanipigia akiwa kwa kazi akaniuliza, "Wewe umecheck hiyo kitu kwa simu?" Nikamwambia, hiyo nini hiyo simu sijaona. Akaniambia hapana, hebu enda kwa Facebook. Angalia. Nikaangalia. Trending. Haya, ni mimi. Arab Marindich mwenyewe. Kai. Haya kidogo akaniambia najua kesho unapanda ndege. Niambia wapi? Unaenda wapi?
Nikamwambia tunaenda wapi? Alikuja kwanza pikipiki karibu 20 ilikuja kwangu mpaka ilitrakiwa mpaka namba yangu. Haya. Najua nilikuwa melala sasa, najua sasa simu saa zingine unazima. Naweka hapo no kando. Disturbance. Yes of course. Nikakuja nikafungua, wakati nilifungua simu nikaambiwa, "Ai, wewe unajua unatakikana wewe saa hii na mimi najua ya kwamba tu mzuri sana. Hakuna makosa nilifanya jana." Kweli uko sawa. Na ni kwa nini natafutwa Hivi sana? Sana. Pikipiki na magari zinakuja hapo nyumbani zinakeuka. Sababu sasa najua sasa mahali nakaa ni estate. Simu yangu tu inaenyenyea tu wapi? Hapo tu. Niko tu hapo tu sijatoka. Nikamwambia, "Hey, Tula, sasa nimefanya nini? Nasikia napigiwa simu." Nikamwambia, "Kwanza nimekutafuta." Tula mwenyewe sasa nilipigia mtu ya kwanza. Nikamuuliza kwa hapo, kaniambia niko Nairobi. Nakuja Ongatarongai sai. After 5 minutes niko hapo na wewe. Unatikana. Aya. Kuangalia Facebook. Chebet. Haki ya Mungu nilishtuka. Hey. Alvis is trending. Anatuita ametulipia ndege tukaenda. Sijaipanda ndege. Siku ya kwanza. Ndege. Uliogopa? Wakati sasa kumbe ndege kienda inarudisha mguu nyuma. Ikafanya kum. Ukajua nikasema basi kwisha mimi mtoto ya mama huyu. Kwisha. Tukaenda tukashuka. Wacha sasa ninangojewa. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni harusi. Ongo ye kitoche ara marinde. Ajua sasa chame kita ya chame. Ai we. Hii yote ni marinde. Ni mimi. Sasa Tula naye amekimbia pale kununua nini? Kununua soda. Sasa umeona mtu kwani umutu yani ameshuka sasa na watu yani magari tulikuwa nafuatana. Nilikuwa naenda kama ile ya independent. Independent. Mimi mtu wa independent sasa. Sasa tukaenda sherehe kwa Alvis, tukamaliza LD. Tulikuwa LD. Tukaenda masherehe lakini nashukuru Mungu. Na mimi nashukuru wa Kenya na wale wa huko wa nje na nje. Nashukuru sana kama niliona ame like mimi. Hiyo tu nashukuru. Lakini mimi siwezi kataa ukinipigia simu, siwezi kataa kuchukua. Siwezi. Ni ukweli mimi sababu wewe ukiwa kama tuseme uko na stretch uko na sherehe Chebet. Ndio? Wewe lazima unipuku kwanza. Usione kama nimekosa kwa nini kwa sherehe yako. Unipuku niambie nikuweke kwa kalenda namba ngapi. Ndio. Siku gani? Sababu sasa naona niko busy saa hii. Naona? Sasa mtu unaniambia before. Unaniambia tarehe fulani tunataka tukutane nini vitu kama hiyo. Arab Radish ulitoa wapi helmet? Hii helmet? Hii helmet haki ya Mungu acha nikwambie mahali nilitoa. Nilitoa pesa mingi sana. Pesa mingi? Kai. Pesa mingi sana. Na sasa inakutengenezea pesa. Sasa nitengeneza pesa. Natengeneza pesa. So ile video mkirecord na Tula ulirecord tu ukijua hizi ni kama zile zingine. Nikasema si kama zile zingine kama hizo zingine sasa si ikuenda na sasa Tula ananiambia tu. Acha tu nifanye tu. Kumbe nje yangu niyo. Ndio hiyo. Sasa talent yangu ni. Hii kazi ya driver sitawacha. Hii kazi ya driver sitawacha. Hiyo ndio imekulisha. Na ya comment itawaja. Ndio mama yangu ndio akue at least hata. Si anafurahi hata akiniona nyumbani hata nikipigia simu anafurahi ananiambia kijana yangu naendeleaje naendelea poa. Kwa hivyo mama na nasikia unakoa kidogo. Namwambia kabaridi kidogo ya Nairobi. Ya Julai yani. Julai. Kwa hivyo Arab Radish mom na dad wanajua ile kazi unafanya hii ya kuchekesha watu. Ya kwanza najua mama yangu najua ameseka. Sasa najua sister yangu ambaye ananifuata nyuma mmoja aliaga. Pole. Yani mwenye sasa nilikuwa namfuata. Aliaga. Pole. Kwa hivyo sasa mam lakini anajua kuna kitu kama hii. Anajua uko famous. Anajua. Wewe ni mtu ya watu sasa. Aliona again lienda kaonyesha mama yangu, unajua huyu mtu. Akasema, mbona uko mchafu? Kwani kijana wangu siku hizi haogi? Hakuna maji. Anambia kwa kawash. Nikamwambia Alvis nipeleke kawash hapa bwana.
kama gari imeng'ara siwache ni hata mimi Hata wewe ning'are. ung'are kweli. Kweli. Eh. Na sasa Arap Marindich kuna bibi watoto? Niko na bibi. Mmoja ama wasita? Mmoja. Ati sita. Mmoja tu? Moja ametosha? Mama Kipto peke yake. Mama Kipto, watoto uko na wangapi? Mmoja. Bibi yako anaona aje ukiona una trend hivi? Anafurahi sana. Hata ni jana tulikuwa naongea na ni jana. Ni jana saa 4 kabla nifunge simu. Najua napiganga mama yangu simu na bibi yangu na sister yangu. Nini ngapi? 3 women. Unazima. Hakono. Hiyo ni kwenda. Hiyo simu sasa hiyo ni kwenda. Na yeye anafurahia kazi unafanya. Hata sisi tunafurahia Arap Marindich na tunaomba hii kutuchekesha pia wewe itakuchekesha na pesa, ikuchekesha na mafanikio. Good job. Mara unataka kusema nini ya mwisho tukimalizia? Ya mwisho nasalamia watu wa Kenya wote wenye wananiona. Ndio hiyo. Wasalimie. Na tukitaka mama yangu na baba yangu. Na sister yangu. Sasa tutakupata aje tukitaka kupata? Kama unasani unaona TikTok? Arap Marindich mwenyewe official one. Yeah. Zote inaandikwa hivyo? Official one. Arap Marindich official one. Juu sasa saizi utaanza kupata wale wanaitwa Arap Marindich. Wanakuja wengi Arap Marindich, kwa hivyo specifically Arap Marindich. Namba yangu si kwapo. Iko hapo. Ama niseme namba 0719 48 35 24. Sema tena. 0719 48 35 24. Hapo sasa. If you wanna get Arap Marindich hivyo ndo unampata. If you want ukitaka watu wakuje kwa sherehe, ukuje kwa sherehe yao wakubook kwanza. Kwa hivyo lazima kupigia kubook. Yes. Wakitaka kutafuta social media Arap Marindich official one. Yes. Ndio hiyo sasa number 1. Sasa tunaenda wapi Bomet? Najua iko watu wengi watu wengi amefungua Facebook sababu yangu, amefungua biashara sababu yangu sijui nini, lakini hiyo tayari niko na lawyer na tayari niko na advocate yangu, yani nalindwa yani. Juu sasa unaona pia tuliona ile kitu ya Kekobo akisema mtu akitaka kutumia sura yako mtu akitaka kutumia lazima atoe nini? Pesa. Lazima kakitu kwa sababu hii ni brand yako. Ni brand yangu. Na nikikupata umeweka hapo bila without me, wewe si hiyo utapiga, utaenda kotini na wewe. Utaenda lawyer yangu, utaenda naye. Mnaongea naye. Na hiyo ni mzuri sana. Na niko na manager ambaye Tula. Wewe amekushikilia kutoka mwanzo. Sababu sasa hiyo sitamwaja. Na Kekobo umeongea na wao? Bado hujaongea na. Uliona lakini kwa kampuni wengi ndio ametupikia. Amenipikia kampuni wengi, nikamwambia uliza manager yangu, lakini tuko na kampuni karibu 16. Sasa 16. Okay, that's nice. Nikiona 16. 16. Basi Kekobo wakutafute ndio hata kama wana copyright picha yako wajue huyu ni nani wanaongea naye. Yes. Kekobo wakutafute ni kweli. Ndio hiyo. Lakini wamekusaidia sana. Amenisaidia. Sasa watu hawata kutumia ovyo. Naona. Nashukuru sana Arap Marindich. Sasa tukanyage gari twende mpaka Bomet. Wacha tufike Bomet. Wacha tufike Bomet, ndio? Sawa.